hawapendi uwazidi. Hawapendi uwazidi. Hawapendi kabisa uwazidi. Kuna watu ambao uko nao ofisini. Kuna watu ambao pengine mulianza wote biashara, mulianza wote kazi. Akianza kukuona unapanda cheo, atakuchukia. Akianza kuona biashara yako inakuwa kubwa kuliko ya kwake, atakuchukia. Kuna watu ambao watakufurahia tu kama uko level moja na wewe. Ukianza kupanda juu yao, hawatakubali hata siku moja, wataanza kuchukia, wataanza kusema vibaya. Kuna wengine ambao hata inawezekana walikusaidia kabisa, walikupa vitu vya kusaidia, pengine walikusaidia mtaji, wengine walikusomesha, na kwa sababu hiyo wanaamini kwamba kwa sababu wao walikusaidia, wewe unatakiwa uwe tu mtu wa chini, unatakiwa uwe unaomba wao, unatakiwa kila siku uwe wanakukandamiza. Siku ukianza kuchipuka na kuwa zaidi yao, uwe na uhakika wataanza kuchukia. Sio wote, lakini kuna watu ambao hawatapenda kabisa mwanzo pamoja alafu uwazidi, au wamekuacha nyuma afu baadaye uje kuwazidi. Kuna watu watakuchukia tu kwa sababu hiyo. Hata ukitafuta ulichowakosea, utaomba msamaha, utawaambia tupatane, tuelewane, hawatakubali, watakuchukia tu katika maisha yako yote. Kwa wako watu wa namna hiyo, nataka uwajue watu wa namna hiyo na ujue uishi nao namna gani.